ni mechi ambayo inakusema kocha wote wa daraja la juu. Gamondi pia so kitoto. CV Gamondi ukielezewa saizi hapa kwenye soka la Afrika ni kubwa, japokuwa hajawahi shinda kombe kubwa la Afrika, lakini ana hizo hatua robo finali, nusu finali na hatua nyingine. Ukimsikiliza Walid Regragui anaelezea namna ambavyo Morocco wamekuwa wakikwama hasa edition iliyopita. Ndio, mapema kabisa. Nilikuwa ni 16 bora robo finali. Na 16 bora dhidi ya Afrika Kusini pale Ivory Coast. Ilikuwa ni surprise kwa sababu mwaka mmoja nyuma kama sio miwili walitoka kucheza nusu finali ya kombe la dunia. Kwa hiyo hata matarajio ya watu wengi, utabiri wa wengi ni kumuona Morocco anafika mbali zaidi kama sio kushinda kombe kabisa. Lakini akatolewa 16 bora na Afrika Kusini. Afrika Kusini ambayo ilikuwa naona na wachezaji wote ambao wanacheza pia Saloki kimwacha tu Pesta ambao wanacheza ligi kuu ya Misri kwa wakati ule. Sasa kile ambacho kiliwafanya watoke kipindi kile kwa kiasi kubwa ilionekana ni issue mentality, kwamba ni timu ambayo wao kwenye michuano ya AFCON walienda wakiamini wao tayari wana timu kubwa zaidi na wanaweza kumfunga yoyote kutokana na historia yao kubwa ambao ya tukio ambao walifanya ni michuano ya kombe la dunia kufika nusu finali, kitu ambacho kiliweza kwa backfire na wakaweza kutolewa mapema. Kosa hilo ni kosa ambalo hata ukifuatilia mashabiki wengi wa Morocco wanatamani kuona mwaka huu au edition hii ambao wao wanaiandaa kosa lirudi tena. Wana timu nzuri kweli na kila mtu anapa nafasi, lakini mwisho siku ni mpira wa miguu, lazima uende uwanjani ukashow up ndio uweze kushinda. Yani sifa ambazo utapewa nje ya uwanja kuingia wewe kama top dog haimaanishi kwamba wewe unaweza kushinda mchezo, lazima uoneshe kiwanjani. Huu series ambao unaonekana kwa upande wa Morocco, maana tutarajie mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa tofauti bila kujali kwamba wanacheza na mpinzani namna gani. Okay. Yes, na kwa upande wetu sasa tumeshacheza michezo mingi zidi ya Morocco. Utofauti wa huu ni kwamba ni mchezo wa mtoano. Yaani ukiacha ile mechi ya China ambayo wachezaji wote ambao kwa upande wa Morocco hawatakuwepo kesho, hii ni timu nyingine tofauti. Na ile michezo ambayo tuliona Morocco wakiwepo hao ambao watakuwepo kesho ilikuwa ni michezo ya hatua makundi. Kuna ile AFCON 2023 na ile ya kufuzu World Cup ambayo tulikuwa nao kundi moja. Kwa kwenye mtoano kwa mara ya kwanza tunakutana nao kesho. Hakuna kitu ambacho au moment ambayo coach Gamondi pamoja na wachezaji wake hawajaje kupitia kukutana na timu ambayo imekuzidi ubora mchezaji mmoja mmoja hata daraja la timu kwa ujumla. Na huwa inafahamika kabisa unavyoenda kucheza na timu ambayo imekuzidi daraja, kuna vitu vya msingi lazima uvifanye kwa usahihi. Moja hapo ni kushinda mipambano zaidi yake. Yaani kama mnawania mpira basi hakikisha kwenye mipambano mingi unaishinda. Kama ni kukimbia basi hakikisha unakimbia zaidi, lakini pia kutoka mchezoni. Amekuwa akizungumza namna gani ambavyo wachezaji wetu wamekuwa na shida ya kupoteza umakini kwenye baadhi ya matukio. Unaweza kukuta dakika 20 za mwanzo mmezuia vizuri, ziba nafasi kwenye mpira wa kuwania, mnawania kipiga cross, mnaruka wote kuweza kuokoa, lakini cross moja unajisahau tu unakuta unaadhibiwa. Ndio tukio ambalo litokea mechi dhidi ya Nigeria, sababu unacheza na Morocco ambao ina wachezaji wengi wako maafu. Maana yake hakutakuwa na chumba cha wewe kufanya makosa. Kosa lolote ambalo utalifanya linaweza likaadhibiwa. Kwa mechi ya kesho ipo mikononi mwa Gamondi, ambapo yeye ndio ana kazi kubwa ya kuandaa plan namna gani ambavyo utakuwa na seta mzuri ya ulinzi, lakini pia kiacha tu kujilinda namna gani ambavyo tutakuwa tunajibu kwa mashambulizi ya kushtukiza. Plan ya mwalimu pia lazima iendane na wachezaji ambao wanaweza kaachagua, kwa sababu unaandaa plan ambayo ina suit selection yako ya kikosi. Kama umeandaa plan ya kwenda kukaa nyuma muda mwingi, nataka tuzuie tuzibe nafasi wachezaji gani ambao wanaweza kufit kwenye hiyo plan. Lakini pia cha tatu ni commitment ya wachezaji. Mwalimu atafanya kitu gani kama wachezaji hawatakuwa tayari kuwasilisha kile ambacho umewapa kiwanjani? Maana hakuna jambo linaweza kutokea. Kwa hiyo ili kesho mambo yaende sawa, vitu hivi vitatu inabidi vikutane: pango kazi wa mwalimu namna gani kwa kabili Morocco, lakini pia selection ya wachezaji ambayo itaendana na kile na mpango kazi wake, na cha tatu ni kujitoa kwa wachezaji. Hivi vitu vikutana katikati, inawezekana maybe ikani mechi nyingine tofauti ukilinganisha na vile ambavyo maoni ya watu wengi yalivyo. Sawa, ni mechi ya tofauti ukilinganisha na maoni ya watu wengi namna ambavyo yalivyo. Albert, twende tukatazame kuhusiana na kwanza tofauti za kimbinu baina ya kocha Walid dhidi ya kocha Gamondi, kadhalika tofauti wa experience katika michuano hii mikubwa au hatua hizi kubwa baina ya Tanzania dhidi ya Morocco. Wametuzidi wapi, ni kitu gani tukifanye ukilinganisha na michezo mitatu iliyopita ya hatua ya makundi? Tukianza na Morocco kwanza, hii inategemea kwamba nitakuwa dominant team kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu
individually wana wachezaji bora kuliko Tanzania. Ukisema sijui wachezaji ambao wanaweza waka dribble kwenye 1v1, ambao wanaweza kupiga pasi nzuri, mabeki wao kwenye mipambano wako vizuri kuzidi sisi. Ukija na collectively sasa kama timu pia wana quality kubwa sana kuliko sisi. Kwa hiyo kwenye kuandaa mpango kazi, mwalimu anaweza kaandaa mpango kazi wake mzuri tu kwa namna gani labda tuta defend au namna gani, maeneo gani muhimu ambayo tunaweza tukawa target na tukaweza kuwa neutralize wasije kutushambulia, yani tusiwaruhusu watushambulie kwa ule uhatari mkubwa. Okay. Sasa shida inakuja kwa Tanzania, shida waga iko sehemu moja. Inatokeaga muda mpinzani anakuja na swali tofauti na ambalo umejiandaa. Kwamba ushazoea labda mpinzani anakuja na viungo watatu. Basi tujiandae tukabe zaidi eneo la katikati, unajaza viungo 4. Anakuletea viungo 2, anajaza mawinga pembeni. Sasa namna gani wachezaji wana react na hayo mabadiliko uwanjani, ndio shida ipo kwa Tanzania. Ukiangalia kwenye game dhidi ya Nigeria, ndio ukiangalia kitu ambacho alikifanya Iwobi ile mechi na namna ambavyo wachezaji wa Tanzania wali react na kile kitu ambacho Iwobi alichokuwa anakifanya cha kushuka kwenye mstari wa kwanza wa mabeki na kuona namna gani anaweza wakafanya build up nzuri, ilikuwa inafanya wachezaji wa Tanzania wanashindwa sasa kufanya marking vizuri, kwa sababu anayemark Iwobi ni mchezaji wa katikati ambaye alikuwa ni Novatus Dismas. Ndio Iwobi ameshuka kwenye mstari wa mabeki watatu, Novatus anabaki kwenye zone ambayo anakuwa juu. Sasa afanye nini? Akistep up kwenda kumkaba akiwa huku chini, katikati inabaki nafasi, na Nigeria waliweza kutudhuru sana kipindi cha kwanza kwa namna hiyo. Kwa hiyo tukija sasa kwenye context ya mechi ya Morocco, Morocco ni wazuri sana kwenye maeneo ya pembeni. Kwa sababu mashambulizi yao sana wanayafanyia pembeni, then wakipata nafasi ya kuswitch wana switch upande wa pili. Kwa hiyo namna gani wachezaji wetu watakuwa very quick kwenda kuziba zile overloads kwa haraka na kuhakikisha kwamba Morocco anapofanya switch kwenda upande wa pili, basi wanaenda kuwahi kwa haraka. Na kitu kingine kama alivyosema ndugu yangu Msajigwa, mpira ni mchezo wa mapambano, mpira ni mchezo wa duels. Mpinzani wako anapokuzidi duels inamaanisha unampa control ya mchezo, kwa sababu mipira mingi ikiwa upande wake inamaanisha atakuwa na umiliki mkubwa wa mpira. Akikuzidi mapambano hasa kwenye box lako, ni virahisi yeye kukufunga mabao, kwa sababu kwa box ndio sehemu ambalo ni very delicate kufanya makosa. Ukifanya makosa tu kwenye box, goli liko karibu. Na umezungumza kuhusiana na kikosi cha Morocco. Mara nyingi timu za kaskazini zinapenda kupiga pasi fupi zaidi, kumiliki mpira na kufanya mashambulizi yale ya haraka, ukilinganisha na Tanzania, namna ambavyo wachezaji wake wanamiliki mchezo. Kitu gani ambacho tunaweza tukakitumia, yani formation gani ama wachezaji gani tunaweza tukawatumia kuweza kuendana na kasi ya Morocco, lakini aina ya soka wanalocheza lisije likawa na hatari kwa upande wetu? Nahisi kwa namna ya formation au mpangilio ambao Gamondi anaweza kautumia kwenye mechi ya kesho. Display nzuri tuliona kwenye game dhidi ya Tunisia. Ingawa hii michezo inawezekana tofauti kwa na maana gani, kwamba Tunisia alikuwa tayari ashafuzu. Inawezekana labda akucheza kwa level kubwa sana kwa sababu tayari alikuwa ashafuzu, labda kuna baadhi ya wachezaji unajaribu kuwatunza kwa ajili ya hatua za mtoano. Unakuja kukutana na Morocco ambaye sasa ni game ya mtoano. Yeye anataka alinde heshima yake na unataka uweke historia. Kwa hiyo tayari ile tunasema state ya mchezo imeshabadilika. Lakini matumizi ya mabeki watatu, viungo 4 wakiwemo viungo hilo katikati na wing backs pamoja na washambuliaji, ni 3-5-2, ilikuwa ni 3-5-2 ya. Kwa hiyo unakuwa na viungo wa katikati watatu, wing backs wawili pamoja juu, unakuwa na washambuliaji wawili. Ndio namna nzuri, kwa sababu unapokuwa na mabeki watatu na ukajaza viungo 5 katikati, ni rahisi hawa viungo kupeana shift ya kwenda kuzuia mianya ya pembeni. Ile mianya ya pembeni yote unakuwa umeweza kuikaba, inamaanisha eneo la katikati unakuwa umelitawala. Kwa hiyo display ambayo ilionyesha Tanzania dhidi ya Tunisia ndio display ambayo nategemea kesho anaweza kaonyesha, na ndio kidogo inawezekana tukaweza ku neutralize Morocco vizuri na tukaweza kuwashambulia kwa kushtukiza, kwa sababu ukiangalia kwenye game dhidi ya Comoros, Morocco kipindi wanasaka goli uko unaona mara nyingi wanaacha mabeki wawili. Kwa hiyo mnyewe mkiwa na washambuliaji wawili mbele, inamaanisha hapo mko 2v2, ambayo inakuwa ni advantage kwenu. Na Tanzania tuna Msuva na tuna Samata ambaye ana uwezo wa kuhold mpira, au weza Selemani Mwalimu au Kevin John, wote ni washambuliaji ambao wanaweza kuhold mpira. Msuva yeye ni outlet, ni mtu ambaye
unaweza kumpigia pasi kwenye njia na akaweza kuitumia, na pia ni mfungaji mzuri. Kwa hiyo combination yao mbele inaweza ikatusaidia Tanzania kupata matokeo, kwa maana wakibaki mabeki wawili au kiungo mimi ni mshambuliaji mmoja anaweza kuhold mpira huku mshambuliaji wa pili akitafuta nafasi, na Msuva akiwekewa nafasi ni mara chache sana atakukosa. Kwa hiyo na hiyo ndio approach ambayo Gamondi ataitumia kesho, kwa sababu ilionyesha discipline nzuri kwenye game dhidi ya Uganda mwishoni na kwenye game dhidi ya Tunisia. Tupatie sasa madhaifu ya Morocco. Umezungumza Morocco na kuipamba kwa ukubwa sana kutokana na wao kuwa ni timu bora barani Afrika, kwenye rank ni namba 1 hivi sasa kwa upande wa bara hili la Afrika. Udhaifu wao uko wapi ambao tukitumia kama advantage tunaweza tukawashika na hata kustaajabisha watu kutokana na kile ambacho tutakifanya? Udhaifu mkubwa wa Morocco upo kwenye ile rest defense yao, kwa sababu wao ni dominant team. Msajigo hapa amesema 2022 Morocco waliweza kufika nusu finali ya kombe la dunia. Pale walikuwa wanakutana mara nyingi na timu ambazo zinawazidi uwezo, Spain, Ureno. Kwa hiyo wao walikuwa wanacheza chini, kitu ambacho ni advantage kwa Morocco. Wakicheza chini kwa sababu wao kukushtukiza ni rahisi. Sasa wakija wa Afrika wao ndo wakubwa kwetu. Kwa hiyo mara nyingi wao ndo wanakuwa na umiliki wa mpira. Kwa hiyo wao ndo wanatakiwa watafute solutions. Kwa hiyo wanapokuwa wanatafuta goli, ukiangalia mechi zao mechi dhidi ya Mali, mechi dhidi ya Comoros, unaona walikuwa wanajaza wachezaji wengi kwenye box kwa sababu wao wanaamini zaidi kwenye mipira ya juu. Na kushinda mipambano ya mpira ya juu, na mara nyingi unapopiga mpira kwenye box na mpinzani wako, mara nyingi inaweza katokea chance either mpinzani wako akafanya makosa au mpira ukamfikia mchezaji mwenzako ambaye anaweza kaitumia nafasi. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya mashambulizi yao huwa wanapeleka wachezaji wengi mbele na wao wanaacha mabeki wawili tu nyuma. Kwa hiyo ule ndio udhaifu wao mkubwa. Kwa hiyo ukiweza kushinda mapambano kwenye boksi lako na ukaweza tunasema ukaweza kuprogress mpira vizuri na ukawafikia wale washambuliaji wako wawili ambao wamebaki na wale mabeki wawili, unaweza kuwadhuru Morocco vizuri sana. Na wachezaji gani sasa tuwatumie katika hilo eneo la ushambuliaji ambao wanaweza wakawa surprise package na kuendana na kasi hizo za counter attack ambazo umezungumza? By experience Bwana Samata ndio mchezaji kwenye timu ya Tanzania ambaye ana uwezo wa kuhold mpira vizuri sana. Okay. Sidhani kama kuna mchezaji mwingine kwenye eneo la ushambuliaji anaweza kuhold mpira kama yeye. Alafu outlet tunaye Simon Msuva ambaye tunajua speed yake ni silaha kubwa sana kwake. Kwa hiyo tukiweza kuwafikisha mipira vizuri hawa wawili na wao wakawa na maamuzi sahihi, basi tunaweza kuadhuru Morocco. Lakini kitu cha msingi sana ni kuweza kushinda mipambano kwenye maboksi yote mawili. Kwetu na lao. Kitokea tumefanya kosa kwenye boksi letu, basi wale jamaa wako vizuri sana. Na washambuliaji wao Yusuf El Kabi, Yusuf El Nesri ni warefu, kuna Sofian Rahimi, kwa hiyo kuna Brahim Diaz, wote ambao wakiwa kwenye boksi la mpinzani wana hatari mkubwa sana. Kwa hiyo cha msingi ni sisi tushinde mapambano yetu. Wachezaji washambuliaji wetu tuwafikishie mipira kwenye hizo counter attacks, wawe na maamuzi sahihi. Sawa, ni kusema na kile ambacho kipo katika mechi ya hapo kesho Tanzania itakapokwenda kukabiliana na kikosi cha Morocco Simba wa Atlas. Na hapo umesikia tathmini ya Albert Weblad akiweza kuelezea kile ambacho Stars chini ya kocha Hemed kwa maana chini ya kocha Miguel Angel Gamondi inaweza kwenda kukifanya hapo kesho, lakini pia namna ambavyo kuikabili Morocco ya kocha Walid ambaye ameweka rekodi ya kuwa kocha wa kwanza barani Afrika kuipeleka timu ya Afrika katika hatua ya nusu finali ya michuano ya kombe la dunia. Kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na kile ambacho Tanzania itakwenda kukabiliana nacho hapo kesho? Tuandikie ujumbe wako kupitia pale live YouTube ya East Africa Radio na tutapitia ujumbe wako kwa kile ambacho unakiandika. Lakini tulimsikia hapo kocha Miguel Gamondi, tukamsikia na nahodha wa Tanzania Bwana Ali Samata akieleza namna gani ambavyo wachezaji wamejipanga kwenda kukabiliana na taifa hilo la Morocco. Na mara kadhaa tumeweza kukutana mara kwa mara katika miaka hivi karibuni. Pengine mechi ya kesho na utofauti gani? Tukamsikia Bwana Ali Samata akiweza kulielezea hilo kwa ukubwa zaidi kuhusiana na kile ambacho kipo na kina wakabili wachezaji hapo kesho. Muda wote ambao nimecheza kwenye kikosi cha timu ya taifa nimeshakutana na Morocco si chini ya mara 5 mara 6. Nadhani tukifikiri kwamba Morocco ambao tumekutana nayo kwenye michuano ya qualification ya World Cup itakuwa ndo
Morocco ambao tutakutana nayo kesho itakuwa ni uongo. Nadhani hizi ni timu kubwa, zina wachezaji wakubwa ambao wanabadilika kadri siku zinavyokwenda na mechi by mechi. Kwa hiyo tumewaona kwenye michezo yao ya makundi. Mwalimu ametengeneza details ambazo zitaisaidia timu kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tunatarajia mabadiliko ya kiuchezaji pia, kwa sababu ni timu ambayo inaweza kubadilika kile inapocheza na mpinzani wa aina fulani, na sisi vile vile tunajiandaa kuweza kukabiliana naye kutokana na aina ya uchezaji wa Morocco atakavyokuja siku ya kesho. Haya, huyo ni Captain Bwana Ali Samata akiweza kuelezea kile ambacho wachezaji wanacho kuelekea katika mchezo wa kesho, akieleza pia experience ambayo wanayo Taifa Stars kwa kukutana mara nyingi kwa kipindi cha hivi karibuni dhidi ya taifa la Morocco, lakini namna ambavyo michuano ya kimataifa ya ngazi ya klabu inavyowasaidia wachezaji wa Tanzania kupata experience ya kucheza mashindano makubwa na kukutana na nyota wakubwa barani Afrika. Kadhalika Kariakoo Derby, ushindani wake namna ambavyo unaibeba timu hii hapa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Na tulitarajia hilo kwa sababu tuliona hata katika mechi dhidi ya Nigeria Super Eagles namna ambavyo kina Baka, kina Zuberi Foba walivyoweza kuendana na kasi ya mchezo na hata kupunguza hatari ya mabao, ambapo mwanzoni kabla mechi haijaanza ungewaambia watu watabiri walikuwa kitabiri idadi ya kubwa mabao baina ya Taifa Stars dhidi ya kikosi hiko cha Super Eagles. Hiki ambacho amekieleza Bwana Samata, tukibebe na kuitegemea timu kuiamini kwamba kesho inaweza kwenda kushangaza ulimwengu dhidi ya taifa la Morocco, licha ya siku za hivi karibuni Morocco kutufunga nje ndani. Kwa nini tusimwamini captain wetu kwa kile ambacho amekisema? Kwa sababu yeye ndo naoza na kiongozi wa wenzake, kwa wameongea kama mwakilishi wa wenzake wote ambao wako Morocco kule, sababu wao ndo waliofanya paka kesho mchezo wa kesho uwepo, kwamba Tanzania dhidi ya Morocco kwa kucheza zile mechi 3 zote jumla na kuweza kukusanya alama 2 na tukaweza kupita kama best loser. Kwa wao ndio waliofanya hiyo kazi kubwa. Kwa hiyo wanapokuja ile tamko, kwa tunabidi tuamini kuhusiana na hizi wanavyocheza mechi za kimataifa kwenye vilabu vyao, inawajengea uwezo, na unaona jinsi ambavyo watu wana improve. Kuna zile pressure ambazo wanakutana nazo kwenye viwanja vya Uarabuni, yani inawasaidia, wanaweza kugain experience tofauti na zamani jinsi ilivyokuwa, kwa sababu ilikuwa michezo tukicheza hii klabu bingwa au kombe la shirikisho, timu zetu zilikuwa zikitoka mwanzoni sana. Kwa hiyo ile experience walikuwa waipati, lakini mtu kama Ibrahim Baka kashacheza paka finali ya kombe la shirikisho, Mwamieto yuko pale, wachezaji wengi, Samata uwezo kuongelea experience yake, Msuva kashacheza huko Arabuni sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigeni tena kwetu kwa wachezaji wetu tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo wanaweza wakahodi hiyo pressure kutoka kwa kwenye majukwaa ya mashabiki, lakini pia kwa wachezaji, kwa sababu ukiangalia Morocco wachezaji wao wengi asilimia kubwa wanacheza zile ligi kubwa 5 bora za barani za duniani. Na tunamzungumzia pia mtu kama Brahim Diaz, lakini pia kwa sababu ukiangalia kama kiungo chao kile kuna yule Diaz ipo Madrid ni Spain, na kuna Azadine Unai sipo Real Betis, kuna yule Amlabati, wote hao ni tayari ni wameshapita Manchester United, yani ni tayari ni experience player na wana hiyo quality na wana experience. Kwa hiyo wachezaji wetu wanaweza wasio wana hiyo quality kama ambao wanayo wao, lakini tayari wana uzoefu wa kukutana na mikiki kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo hiyo pia imeweza kuwajenga na inaweza kuwasaidia kuweza kupata matokeo kama alivyosema wenzangu hapo. Ndio kwamba mpira ni jambo la commitment. Pale unapokutana na mpinzani ambaye yeye ana uwezo zaidi yako, ana quality zaidi yako, huna kingine zaidi ya kuwa second team. Na second team unahitaji wachezaji ambao ni warriors, ambao second team unahitaji wachezaji ambao ni warriors, ambao wanaweza kupambana kwenye kila mipambano, iwe ya juu iwe ya chini, waweze kushinda mipira ya pili, lakini pia wawe wakatili kwenye zile chance chache ambazo zinaweza kupatikana. Ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Tunisia, hatukutengeneza chance nyingi sana, lakini pale ambapo wachezaji wetu waliamua commitment na kuanza kukabia kuanzia juu, baada ya kupokonya ule mpira zilipigwa tu pasi 2 na Feitoto akaweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo hayo maamuzi ameweza kuyafanya toka akiwa na klabu yake, na akaweza
kwa uwezo wake. Kwa hiyo ngazi ya klabu imesaidia sana wachezaji wetu kuweza kufika hapa walipo na kuweza kuisaidia timu ya taifa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo pia Tanzania kesho isikae na mpira muda mrefu, icheze pasi ndefu na kufanya maamuzi ya haraka kutokana na aina ya soka ambalo anacheza Morocco. Yaani hatutakiwi kuwa wiki. Yaani kumhofia sana mpinzani, lakini tunatakiwa tumheshimu. So tunaweza tukaa na game plan ya kuwapa mpira wao wacheze, wawe na mpira muda mrefu, zeni sisi tuweze kucheza counter attack, kwa sababu tumeshasema kwamba labda tutakuwa tutashinda sana mipira ya juu, tutashinda sana mipambano ya chini, lakini hakutakuwa na magepu kutoka mstari wa kwanza wa ulinzi na wa pili mpaka wa tatu. Hakutakuwa na magepu makubwa kutoka mchezaji kwenda kwa mchezaji. Kwa hiyo tutakapokuwa tunawapa wao mpira, itakuwa inatupa sisi option ya kuweza at least kuweza kucheza counter attack na kuweza kuwashtukiza. Kwa hiyo tunachohitajika sisi ni kuwa na uharaka wa matendo pamoja na usahihi wa kila tendo ambalo litaweza kupatikana, kwa sababu hatutakuwa na hiyo nafasi ya kutengeneza chance nyingi, lakini tutaweza kutengeneza chache ambazo tunatakiwa tuzitumie kwa ufanisi. Sawa, na tukatazame sasa namna ambavyo mwamuzi anaweza kwenda kuathiri moja kwa moja mchezo huo. Kwenye mechi zilizopita tuliona mechi dhidi ya Tunisia, kocha kimtoa Mohamed Hussein kutokana na kadi ya njano akiofa asipate kadi nyingine, lakini kadhalika Novatus Dismas kwa maana pia Ibrahim Baka ni miongoni mwa wachezaji ambao walipata kadi katika michezo ya hatua ya makundi. Kinidhamu tunapaswa kufanya nini ili isitokee tukaadhibiwa kwa kadi nyekundu ama hata tukapata pigo la penalty ambalo linaweza ikawa shida kwa upande wetu? Kuna swala la nidhamu hapo, inarudi tena kwenye commitment ya wachezaji kwamba namna game plan ya mwalimu itakavyokuwa imeandaliwa. Swala la kuzingatia kwa Ngwasa, mimi naona tusiwe na magepu, yani kutoka mchezaji mmoja kwenda mwingine. Hiyo itarahisisha mtu kufanya kazi kwa urahisi. Haitamfanya Novatus akave sehemu kubwa sana, Mabula akave sehemu kubwa sana, kwa sababu atakuwa na usaidizi. Kwa hiyo hakutakuwa kuna zile faulu ambazo zisizokuwa za ulazima, kwa sababu kila mtu atakuwa, yani tufanye jukumu la ulinzi ni la timu nzima, sio la watu fulani, kwamba labda kuanzia kwa Novatus, Mabula na kurudi hawa ndio wanahusika kwenye ulinzi. Kwa hiyo hiyo yani tukiwa na abiria wengi ndio itasababisha tuweze kufanya madhambi ambayo sio ya ulazima, kwa sababu wale Morocco wapo washambuliaji wao wapo faster na wana utulivu. Kwa hiyo wanaweza sometimes wanaweza kukulazimisha kufanya makosa ambayo ukutarajia kuyafanya. Kwa hiyo tufanye kazi ya ulinzi ni ya timu, tusiwe mbali na tuweze kusaidiana. Sawa, naibu waziri wa michezo na kwa maana naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Paul Makonda, yeye bwana kwanza amefikisha zawadi kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kwa Taifa Stars, ambapo wamepewa kiasi cha shilingi milioni 500 kwa kufika hatua ya 16 bora, lakini wakiahidiwa pia kupata zawadi zaidi endapo watafanya vizuri katika mchezo wa kesho, huku Paul Makonda akiwataka pia waende wakaandike historia, kwa sababu kesho si Afrika tu, si Tanzania, bali ulimwengu mzima utakuwa ukifuatilia mechi ya Morocco dhidi ya kikosi cha Tanzania Taifa Stars. Na nini wakifanya wachezaji? Mheshimiwa Paul Makonda huyu hapa akiweza kuzungumza na Taifa Stars wakati wa maandalizi kuelekea katika mchezo huo hatua ya 16 bora. Mechi ya tarehe 4 ni mechi ambayo kwetu sisi mashabiki wenu tunaitem kama finali. Huku zote tulikuwa tunacheza kama, lakini kwangu mimi naitem kama mechi ya tarehe 4 na Morocco ni finali kwetu. Dunia yote inasubiri kusikia habari moja tu, na ndio itakuwa habari ya dunia. Morocco imetolewa na Tanzania AFCON 25 nyumbani kwao. Hakuna story nyingine duniani inayotakiwa kwenda. Hakuna habari nyingine ambayo wananchi wa Tanzania wangepaswa kuisikia, wala wachambuzi wa mipira kwenye viwanja vyote vya dunia hii, zaidi ya kwamba Tanzania imemtoa Morocco kwenye mashindano ya AFCON, tena nyumbani kwao. Haitajalisha nani amechukua kombe baada hapo, yani achukue kombe mtu yeyote, lakini story ni kwamba Tanzania ime knockout Morocco home ground. Uwezo huo mnao, sababu hizo mnazo, na nia ya kuandika hiyo historia mnayo, kwa sababu si mara ya kwanza mnaandika historia. Juzi mmeandika historia ya kuingia kwenye 16 bora. Mna uwezo wa kuandika historia kumknockout Morocco siku ya tarehe 4, na Watanzania wako nyuma na nyinyi wakiwaombea usiku na mchana. Na niombe kufutia fursa hii, niwaombe wa Tanzania, mashabiki wa Morocco watajaa uwanjani, na kwa taarifa nilizopewa ni kwamba mpaka sasa hivi tiketi zimeshaisha, na uwanja ule unabeba watu sio chini ya 65,000. Tafsiri yake ya kwamba tutakuwa uwanjani tumejawa na kelele na kila aina ya shangwe za watu wa Morocco. Yawezekana sauti zetu za Watanzania kutoka kwa mle uwanjani zitakuwa chache.